Shaitani alayhi min Allahi ma yastahiq. Yuko na mbinu zake za kutufanya sisi tudhulumu nafsi zetu. Miongoni mwa hizi mbinu, kwanza zinakwenda kwa daraja. Daraja ya kwanza, atakushawishi wewe umshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, au umkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, na usidhanie kwamba akishindwa kukufanya wewe umsujudie asiyekuwa Allah, kwamba atakomeka au atawachia pale. Ikiwa ameshindwa kukufanya wewe ukufuru au kukufanya wewe umshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, atakwenda daraja ya pili, akuingize wewe katika kabair. Akishindwa kukuingiza katika kabair, atakuingiza katika saghair. Akishindwa kukuweka wewe katika madhambi makubwa, atakuweka katika madhambi madogo madogo. Akishindwa kukuingiza katika yale madhambi madogo madogo, atakushughulisha wewe na mubahat, vitu ambavyo ni mubah, inakubalika, lakini sasa you waste time, unapoteza wakati wako, umeketi unajifariji kwa vitu ambavyo vya kipumbavu, havikufaidi dunia yako wala kesho akhira yako. Na akishindwa na haya, akuingize katika makruh, akuingize katika bid'a. Akishindwa na haya, akuingize katika al-ujub. Jione wewe, mashallah, hakuna kama mimi. Mimi alhamdulillah, hata Mwenyezi Mungu akinichukua leo, mimi ni wa peponi tu. Unaingia ujub, kwamba unajiona kwamba wewe ushafaulu, ushaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na bado uko katika ardhi hii ya Allah subhanahu wa ta'ala.